Kuna masia edi wanatumwa hapa katika bunge ya wananchi. Tuko na picha chao, sawa? Tunawajua. Tutawaweka kwa mitandao. Ndio, wajulikane. Wasalimiwe na Gen Z. Raila. Au wapo? Umepoteza. Ndio. Au wapo? Umepoteza. Wewe kuenda kwa Ruto kwa mkutano ati na akina Kalonzo kosa laini na akina Ichongwa na Mudavadi ati sasa mnaleta ati mbili ambaye Patterson ile nandiko ati ikue signed hapo ni zero work. Ruto akienda nyumbani hata wewe utaenda nyumbani. Hiyo imedhihirika sababu kama wewe wakati wa Kenya wanaangaika ndio unaenda kuchika mkono wa Ruto. Unafikiria hawa watu wanafurahia? Kwanza nashukuru Mungu Maulana kwa kutuwezesha kuwa hapa kama bunge na kuweza kutaba nchi mzima ya Kenya. Sisi haja yetu si vita. Haja yetu ni kuungana pamoja kama wa Kenya. Ndio. Tuweze kujulisha wa Kenya kile ambacho kinatuharibu na yale mambo ambayo tunafaa kufanya kama wa Kenya tuweze kusimama kama inchi. Nimegundua kwamba sisi wa Kenya tulikuwa wadhaifu sana mwanzo, lakini majenzi wametufungua nati. Wametufungua nati. Sisi wa Kenya kumbe sisi ndio hatukuwa na umoja. Tungepanda milima kubwa sana. Tungevuruga dunia mzima, lakini sababu ya uvisandi, sababu ya hii maneno ya tribalism, ukabila ulikuwa umetunyonya ukatumaliza. Lakini majenzi mmetuonyesha hakuna ukabila. Hakuna ukabila. Na hii ukabila ililetwa na politicians. Wakati uliona politicians walianza ku divide and rule, kugawanya na kutawala vile mkoloni alikuwa anafanya, ndivyo siasa za Kenya zimekuwa zikiendeleshwa na wanasiasa wakijaribu kugawanya kabila za Kenya ndio waweze kuongoza nchi. Sasa majenzi wamevungua wa Kenya wakochonjo. Hawatagawanwa tena katika misingi ya ukabila tena. Tumekataa kabisa. Tumekataa. Saa hii naona bado wanasiasa wanapigana. Wameanza ku cool down the youth majenzi, lakini wataambulia patupu. Majenzi hawatarudi nyuma, msidanganywe, hawatarudi nyuma. Majenzi watahakikisha muamuke, watavuruga kila kitu mahali popote. Dio. Kuna rupus ama kuna shida ya kugawanya Wakenya. Wakenya hawatagawanywa tena. Tumekataa kama mbunge ya wananchi. Nikiongea kutoka Nakuru nasema haya nikiwa na machungu sababu tumeizi kusisitiza hapa katika bunge. Ukabila ndio imekuwa chanzo za shida zetu za Wakenya. Na uwivu na chuki mwambie. Na ukiangalia hawa viongozi. Ndio. Wakiingia pale wanakuja kuipa. Nia yao si kufanyia wananchi wa Kenya kazi. Sasa hii wako kwa mashimo gani? Si wamejificha? Wamejificha. Watokee tuwaone. Kwa hivyo zile masimo wamejificha. Tunawataka watokee tuwaone sasa. Sasa hii wa Kenya wameungana, wako kitu moja na hakuna mtu mwingine atakuja kugawanya wa Kenya. Wa Kenya wataendelea hivyo wakiwa kitu moja. Lakini niambie wafanyikazi wa serikali, wajitahadhari sana. Kuna masia edi wanatumwa hapa katika bunge ya wananchi. Tuko na picha chao, sawa? Tunawajua. Tutawaweka kwa mitandao. Ndio, wajulikane. Wasalimiwe na Gen Z. Ndio. Na hao ma CID wasifikirie wako na bahati sana. Hata wao wako na familia, wako na watoto. Hawa watu tutawasikisha kwa ma Gen Z. Ndio. Hawataachwa na watavutwa. Na kila mtu hapa hako kwa bunge akuwe free. Hakuna mtu atachukuliwa hapa na polisi. Polisi wakijaribu kufanya hivyo, Nakuru yote itawaka moto. Na Kenya yote itawaka moto sababu tunajua watu wale ambao wanasimama na Kenya ndio wanashikwa, oteshwe ama wauliwe.
Mambo mingi imefanyika katika serikali. Lakini hatutakubali tena. Hiyo imeisha. Jambo lingine jana tuliona Raila. Raila. Au wapo? Umepoteza. Ndio. Au wapo? Umepoteza. Wewe kuenda kwa Ruto kwa mkutano. Ati na akina Kalonzo. Kosa laini. Na akina Ichongwa. Na Mudavadi. Ati sasa mnaleta ati mbili ambaye bipartisan ile nandiko ati ikue signed. Hapo ni zero work. Zero work kwa majensi. Majensi hawatasikia hiyo mambo ya nandiko. Atu hawatajua hatafahamu. Hiyo mambo ni hewa. Ni hewa kama vile Kome alisema. Sababu tunajua sasa mnatafuta kajia ya kutuliza wananchi wa Kenya. Na wananchi wa Kenya wamejua mmeanza kukuja pamoja. Na najua hata mtatafuta Matiangi akuje hapo ndio awasaidie kutuliza. Na Matiangi alitajwa na Gen Z akuwe pale kama kiongozi wa Gen Z. Mnajaribu mbinu zote. Lakini mara hii unaona Kalonzo, Ichongwa, Gachagua, Ruto, Raila, Mudavadi, hawa hawatasikizwa tena katika siasa za Kenya. Yao imeisha. Majenzi watakuja kuchagua serikali ingine mpya. Kwa hivyo Raila, Ruto wakienda nyumbani, hata wewe utaenda nyumbani. Hiyo imedhihirika sababu kama wewe wakati wa Kenya wanaangaika ndio unaenda kuchika mkono wa Ruto. Unafikiria hawa watu wanafurahia? Buga oe. Oe. Buga oe. Oe. Kwa hivyo Raila, wewe kama uko serious na vile unafanya, wacha kujingizia ati ni kiti ya AU na Ruto. Ni kiti ya AU unatafuta. Kiti ya AU unaweza tafuta bila Ruto. Kwani yeye kusema tumekuchagua ndio itakuchagua pale AU? Mpango yenu ni kujaribu kuiba yani kupea politics senu nguvu tena. Mnajaribu kuridim politics ati kwa kukuja kuleta bill ya nandiko. Hiyo bill gani? Bipartisan haikuleta matunda yoyote. Na haikuhusisha majensi. Bipartisan ilikuwa ya wasee tu wale ambao tunavukusa saa hii katika politics zetu za Kenya. Na bipartisan imewekwa mpaka Wakenya wametokea kwa njia. Sasa ndio wameona hiyo ndio kama ndio italeta kioo ya kusuia ama ukuta ya kusuia mambo isichafuke. Kenya watu wako wanaangalia sana. Wanaangalia wajue ni wapi tutatokea. Wanaangalia wajue ni kiongozi gani atabaki kwa serikali kama anatii. Lakini hawa wazee wacha waende nyumbani na uzee yao. Wacha waende nyumbani na corruption yao. Wacha waende nyumbani na hizo dialogue. Sababu dialogue haitatusaidia sisi wa Kenya. Wakati mtu anateseka hapa hawawezi ongea mambo ya hawawezi ongea mambo ya maisha kuwa juu. Hiyo ndio kitu inatusababisha sisi tuongee hivyo. Wangekuja na idea ya kusema sisi ati tunateseka, Wakenya wanateseka, hapo tungekubali. Lakini sasa kuita media fraternity yote Kenya mzima, dunia mzima, wanapeleka pale KICC waoneze dunia Kenya iko peaceful, ati Raila Ruto na nonsense. Hiyo ni nonsense. Hiyo ni ujinga. Haitawezekana. Mumeraniwa. Kama munaweza kuenda mkutano usiku, muongee kuhusu wa Kenya mahali ya wajui, mulete kwa mesa, museme ati sasa mambo imekuwa sawa. Hakuna mambo iko sawa Kenya. Wakenya wataamuka na watajitetea mpaka dakika ya mwisho, wakiongozwa na majenzi. Mambo ingine ningesema ni kwamba kuna Olebex. Hapapo namwomba wewe, tumejua Olebex imekuwa masoea ya wizi, mahali wizi pesa, watu wanakulia pesa. Namwomba wewe
ni kibaraka ya Ruto. Ndio unafanya kazi. Lakini tunataka kujua ile timu inaenda Olympic Palace. Hiyo timu iweko kwa gazeti. Kila mtu ajue majina ile iko pale. Wale watu ambao ni officials, wajulikane ni officials wangapi. Wale masabeki wataenda pale, wajulikane ni masabeki wangapi na ni nani, na wameshaguliwa namna gani. Sababu hatutakubali ukora tena Kenya. Ukora iko. Nafurahia majenzi wametuma hiyo katika Ministry of Sports, wakionya na Mwamba asijaribu kufanya corruption pale. Majenzi mumulike kila pande ya inchi. Kitu ingine ningeomba majenzi wafanye ni wamulike kila ministry mahali corruption inaingilia, ama mumulike ministry siri ambazo zimeajiriwa makabila singine tofauti. Kabila mbili ati ndizo zina dominate kwa ministry fulani, haitawezekana. Tuko vote tu nini, tribes vote tu tribe. Kila Mkenya ako na share yake pale, lakini kuweka kabila mbili tu kwa ministry fulani, hiyo ni vibaya. Ah, itawezekana hiyo tumekataa. Na niambie serikali ile iko iharakishe hata hiyo bili walileta tolewe. Tunataka kama mbunge ya wananchi tusign. Kuna sign tutaweka ndio tukuje tutue mbunge wote waende nyumbani. Tutoe serikali yote iende nyumbani. Tuchague serikali ingine by February. Tukue tunajua msimamo wa Kenya ni gani. Tujue majenzi wale wataingia kwa serikali na wataingia na muna gani. Tuchague serikali mpya. Sisi zote tutakuwa wa Kenya. Kwa hivyo hatutatoa mtu Uganda ama Tanzania. Sisi zote ni wa Kenya. Lakini hawa mabrokers waende wakiendanga. Mabroka wakora. Mabroka waende. Kwa hivyo mimi na malisia hapo.